Karibu sana ndani ya Samtech Phone Spares and Repair iliyoko Nakuru, Kenyatta Avenue, Wilma House, room number 9. Bila kujulisha Kenyatta Avenue, ukifika Family Bank, kuna street inaingia pale ndani inaitwa Wilma House, room number 9, unampata Samtech. Kumbuka Samtech Phone Spares and Repair, you are home of smartphone repair and maintenance. Lakini pia kumbuka ukitaka flash disk amazing sana, tuko na post performance, tuko na SanDisk zote unazipata pandani, na pia memory card amazing sana, na pia bluetooth headphones, you understand, kama unapenda mziko na kapo, pia tuko na earphone amazing, alafu zinakuwa zinatisha kinoma. Kumbuka pia tuko na wrist, inaitwa wrist USB cable, mtu wangu, kutoka 2GB, 4GB, 8GB unazipata pandani ya Samtech Phone Repairs and Spares. Lakini pia kumbuka unaweza kutupigia simu kupitia 0720725528. Kuna amazing offer season ambao mtu ambao tunafahamisha, tunalipia simu ya kwako kwa mpigo zaidi, so cha msingi make sure unazidi kukaa mkoja, unakaribia alafu tutakuwa poa zaidi. Samtech Phone Spares and Repair, your home of smartphone repair.